Roho wa Bwana milele, Roho wa Bwana pokea sifa milele. Bila shaka tuko hapa kwa sababu Mungu ameitenga hii siku kwa sababu yetu. Tuko hapa kwa sababu kuna mchungaji mmoja ambaye alisikia sauti ya Mungu na akaamua ya kwamba yeye atasimama kwenye pengo na atatii neno la Mungu. Kwa hivyo kwa dakika moja, popote pale ulipo, usiseme tu alipo abarikiwe. Sema abarikiwe. Sema Mungu amtende mambo mema katika jina la Yesu. Na kwa hivyo ningependa kumheshimisha Baba Apostle Dr. Anthony Ngaruiya. Ninajua kwamba anatutazama na tuseme abarikiwe. Amen. Na tunampenda na tunamuombea. Na jana tulisikiza neno. Mlisikiza neno. Na tunajua Mungu atazidi kufanya mambo ya ajabu. Praise be to God. Vile vile kabla niketi, naona kanisa hili tumebarikiwa. Naona Pastor Charles, Pastor Karanja, Pastor Paul, si tuseme wabarikiwe. Naona vile vile tuko na matron wetu wa youth. Let us appreciate her. Na sasa kikosi ambacho nimeona ni mwecheche kabisa. Mumesikia hiyo? Kikosi ambacho nimeona ni mwecheche kabisa. Ayayayaya. Akadilithoma gaguku. Mumenibamba. Mumenibamba. Thank you for the play. Tumejifunza mengi. Tuache kukimbilia maneno. Ukiona shida omba kwanza. Praise be to God. Let us appreciate our young people. You have done us proud. You have done us proud. Katika jina la Yesu. Na kama umekaa karibu na mmoja, si useme tu ubarikiwe, uinuriwe, maombi yako Mungu akujibu. Na umwambie hivi, ibada yako na utumishi wako isiwe bure. Mwambie hivyo. Alafu keti na watu wawili watatu na nitashukuru sana. Let us appreciate the band. Unajua hata mimi nilikuwa mmoja wenu, so natakaga nawapatia sekunde kidogo za kujichocha. Ndio pia wao wanatutambua. Ama namna gani? Haya, guza sekunde 10 hivi. Mjichoche kidogo. Asante, tuwapigie makofi. Let us appreciate kiongozi wetu wa ibada, ametupeleka vizuri. To appreciate praise and worship team. Alafu kuna mtu mwingine wa maana sana. Sema wa maana. Imagine siku kama ya leo alitengeneza nafasi. Akasema hata lala, hata enda sherehe, yeye atakuja kanisani. Appreciate the person seated next to you katika jina la Yesu. Ni nafasi nyingine ambayo Mungu ametupa, nafasi ya kulisikia neno lake, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Sijui kama tumekaa sana, lakini nilikuwa hapa juzi na nikawaletea ujumbe kuhusu kukubaliana na neno la Mungu. Na sijui kama mumeanza kukubaliana ama kama mlianza kukubaliana na neno la Mungu. Na nimejifunza hivi, watumishi wa Mungu, baada ya mtumishi kuhubiri, watu wanapatikana ambao wanakuja kumwambia that was powerful. But beyond what was powerful, ningependa kujua ni neno lipi ambalo limekusaidia. Na nikasema kwenye mwaka tuna majuma 52. Na kila Jumapili unakuwa
na wakati wa kulisikiza neno. Na nikasema ni vizuri unapopata wakati wa kulisikiza neno, unatoka na mambo ambayo utaanza kuyatimiza ili lile neno likufanyie kazi. Ukisikiza tu neno, manake ni wakati wa kuhubiriwa, unaweza ukakuwa kanisani kwa miaka mingi, na tafadhali munisikize. Unaweza ukakuwa kanisani kwa miaka mingi, lakini bado hujaona manufaa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo ambao umeimbwa hapa na mwimbaji amesema ya kwamba it is beneficial to serve God, ya kwamba ina manufaa kuwa mbele za Mungu. And so ni vizuri ufahamu ya kwamba kila siku unapokuja kanisani, kuja kanisani na kukaa chini ya neno lina manufaa. Si mtu aseme amen. And so ni wakati mwingine wa kuweza kupokea dividends za neno. Manake leo tutaenda kusikia neno. Na leo niliambiwa ni siku ya wanarika, na kwa hivyo nikaanza kuomba Mungu sana aweze kunipatia neno ambalo ukilisikia leo na ulitilie maanani, miaka ambayo Mungu atakupa, na ni miaka mingi ninatangaza, ni kwamba itakuwa ni miaka ambayo jambo la kwanza inamletea Mungu utukufu, na jambo la pili itakuwa ni miaka ambayo utapokea manufaa ya kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Because I have realized you can be in church for so many years and never benefit from the word of God. But it is the will of God. Wakati Mungu aliumba mbingu na nchi, kuna mambo yenyewe ambayo alisema. Alienda na akasema be fruitful, have dominion. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu wakati maisha yetu yanaendelea kukua na kusonga mbele. Na wakati nilikuwa hapa katika Restoration Conference ya ule mwaka mwingine, nikasema ya kwamba ni makosa kuwa kanisani na kitu ambacho kinakuwa ni miaka peke yake. It is the will of God that we grow spiritually. It is the will of God that we grow physically. It is the will of God that we grow financially and in all other aspects of life. Praise be to God. Ni mapenzi ya Mungu mambo yetu yazidi kusonga mbele. Kwa hivyo ukikaa kanisani na uone ni miaka peke yake inaongezeka, unaanza kujua kuna tatizo. Jambo la pili, Yesu Luka 2:52 maandiko yanatuambia ya kwamba Jesus alizidi kukua, na wakati alikuwa anakuwa, alikuwa kwa kibali, kati ya alipendwa na Mungu na akapendwa na watu, akakuwa kwa miaka ama umbo lake, his stature, na akakuwa vile vile. Jesus grew in wisdom, in stature and in favor. Praise be to God. Kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ni mapenzi ya Mungu sisi tuweze kukua. Na kwa hivyo nikaanza kujiuliza, ni neno lipi ambalo ninaweza nikaleta leo ambalo linaweza kuwa na manufaa kwenye kila mmoja wetu ambaye analisikia hili neno, ili tusiseme ya kwamba tulikuwa kanisani lakini baada ya miaka tukasimama tukasema sina ushuhuda ya kwamba Mungu yuko kazini katika maisha yangu. Praise be to God. Kuwa na shamba sio kusema shamba hilo litakuwa na manufaa kwako. Kuna kazi lazima shamba lile lifanyiwe ili lile shamba liweze kuwa na manufaa kwenye maisha ya mtu. Praise be to God. Gai. Nimesema ya kwanza. Mkinyamaza tena nitasema nini? Sasa ninajua ya kwamba ni mapenzi ya kila mtu hapa ya kwamba aweze kupanuka kwa kila sehemu ya maisha. That tupanuke financially, tupanuke spiritually, tupanuke even physically. Unajua
ukizaliwa leo ukose kukua, mafupa ikatae, mwili ukatae, tutasema uko na shida. And so kama umbo lako linaongezeka, hiyo ni jambo moja ambalo tunaweza tukaangalia na tukasema Mungu yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo leo nikaangalia nikasema, kwa sababu nimesimama hapa nikiulizwa ni neno gani nilikuletea, kwa sababu ya miaka 80, 90, 100 ambayo inakuja, nitasema ni neno gani hili nilikuletea likabadilisha maisha yako. Manake neno linabadilisha, neno linainua, neno linakuza, neno linabadilisha maisha ya mtu. Praise be to God. And so ukishasikia neno, ni vizuri ufahamu ya kwamba hili neno linaweza likanibadilishia maisha. Na niseme hivi, kuna shida ambayo nimeona kwenye Pentecostal churches. Na hii ni kitu moja ambayo ningependa tuangalie kidogo, alafu tuingie kwenye neno. Wakati tunafunza habari za Yesu ama habari za Mungu, tunafunza tu mtu ya kwamba atabarikiwa. Lakini nimetafuta kwenye maandiko na nikaanza kujiuliza mapenzi ya Mungu na mwanadamu ni gani? Kwa hivyo kubarikiwa ni pati ya mambo ambayo utapokea kwa sababu wewe ni mwanafunzi na mtu ambaye Kristo ameumbika ndani yako. Lakini it is not everything. Praise be to God. Mnajua kwa nini? Siku hizi tukifunza maombi, tunafunza maombi ukiomba utabarikiwa. Ukiomba mambo yako yataenda sawa. But there is so much more to prayer than just wewe kenye kina happen kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi tunaweza tukaomba kwa sababu ya taifa, kwa sababu ya kizazi, kwa sababu ya wachungaji, hiyo mambo yote. Lakini watu wengi siku hizi kama hajiombei hiyo maombi, so maombi imekuwa so personal. Kwa hivyo pia neno imekuwa personalized sana. Lakini mapenzi ya Mungu, na hiyo ndio nataka tuangalie leo, ni gani? Mimi kama kuna kitu sina shaka ni kwamba mimi nitabarikiwa na wewe utabarikiwa. Ninajua mimi nitabarikiwa na wewe utabarikiwa. Lakini Mungu anabariki kwa kusudi. Mungu habariki tu for the sake of kubariki. Wanarika, Mungu hata kutumia tu for the sake of kukutumia. Mungu hataki kujichocha na wewe. Kuna kusudi ambalo Mungu anataka mimi na wewe tutimize. Kwa hivyo hakumwagiri mafuta, hakupatii talanta ama vipaji fulani ili watu wakupigie makofi. Ana kusudi ambalo tukaweza kulielewa. Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi, Mungu atafurahia. Maandiko yanasema katika the book of Colossians that whether you eat or you drink, whatever you do, do it for the glory of God. Chochote ambacho utafanya, hata kama ni kula ama kunywa, tunafaa tufanye ili tumheshimishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sana sana habari za kumheshimisha Mungu hazipokelewi vizuri kwa sababu pengine ya msingi ambao tumewekewa. Lakini neema ya maandiko ama nguvu ya maandiko ni kwamba Mungu hawezi akatumia ama akabariki kwa chombo ambacho hakimheshimishi yeye. Kai naleko mwathikiririo umuthi. Unajua hii ya leo ni ngumu. Juu wanalika wanaisikiza. And the person you will become is based on the decisions that you will make from today. Whether God will use you greatly or mightily is based on just one thing. Maisha ambayo utaamua kuishi. Na ndio maana ninasema msingi, the foundation of the life we can live as young people. Weka pesa hapa,
weka familia hapa, weka mambo yote hapa, even our service. Kama saa hii mimi ninawahudumia, but the end, jukumu ama the foundation, msingi wa kuwahudumia nyinyi sio tu mkue kwenye imani, ni Baba akiwa kwenye kiti cha enzi ni mheshimishe kwanza. The foundation of all that I will ever do, number one, is to glorify our Lord and Savior Jesus Christ. Mambo haya mengine yanakuwa ni secondary. And so lazima kwanza tuwaambie watu, lazima kwanza ujiweke vizuri na Mungu, ndiposa mambo haya mengine tuongezewe. Kuwa Mkristo ni kusema utajiri ni mzuri, lakini utajiri bila Kristo sitaki. Hii ya leo ni ngumu, lakini lazima muisikie. Fame is good, but fame without Christ mimi nisipatikane. Glory is good, but the glory without Jesus mimi nisipatikane. Ndoa ni mzuri, watoto ni wazuri, lakini kama Yesu hatakuwa msingi, mimi wacha bado ni mgoje Yesu. That should be the foundation of the life that every person should live. Hiyo ndio inafaa iwe msingi wa maisha ambayo tutaishi. And so usiwahi tumika kwenye ufalme kama msingi wako sio kumheshimisha Yesu. Never serve. Ni kazi ya bure watumishi. Lakini siku hizi tunasema anything goes. Lakini Yesu, msingi ni kwamba lazima tumheshimishe kwanza kabla ya tukuje tuonekane kwa watu. Hata Yesu alisema ya kwamba now the hour has come, glorify thy son, that thy son may glorify you. So hata yeye kwenda msalabani haikuwa tu anaenda msalabani, alisema I am going so that I may glorify you, and in glorifying you I might be glorified. Ya kwamba siendi kumsalabani peke yake, ninalipa hii gharama ili nikuheshimishe wewe. Nikikuheshimisha pia mimi niheshimiwe. Naye Mungu akasema, sasa kutoka leo jina lako litakuwa zaidi ya majina yote, kwa sababu umeniheshimisha nami nitakuinua. Akaambiwa kuja keti hapa. But the foundation was first, Jesus be glorified. Unajua kwa nini nasema hivi? Because kama hatutarudisha msingi ni Yesu, kama hatutarudisha msingi kwanza ni Mungu, unaweza ukaimba hapa sisi kama watu tukasema you are so anointed, lakini wewe unajua kwenye umetoka. Kile kitu umefanya umejiheshimisha kwetu, lakini Baba anauliza nani ataenda kwa sababu yetu? Who shall go for us? Nani atasimama kwenye pengo? Si kwamba hakuna watu ambao wanatumika, lakini bado hajapata mtu ambaye anaweza akasimama kwenye pengo. So you can give minus God, you can serve minus God, you can have a good voice minus God. But ya Mungu ni kusema ya kwamba mimi hii kwanza ni dhabihu yangu kwa Mungu kabla nisimame mbele ya watu. This is the foundation. Na lazima turudishe msingi kwa vijana wetu, kwa wamama wetu na kwa wazee. Hatukuja hapa ili tuwachoche. Hii ni dhabihu yangu kwa Bwana na ndio maana sichezi nayo. Ukisimama hapa unasimama kabla sisi tusikie chochote, unasema first you should be a living sacrifice. I hope mnaweza sikia hii. Nilisema hiyo siku nyingine ya kwamba any sacrifice you give to God minus yourself
is not a sacrifice. The first sacrifice on the altar ni wewe kwanza. Before you bring the good voice, before you bring the sermon, before you bring the dance, are you on the altar? Guy, Jehovah, hii najua hainaga imani mingi, but if there is a generation that will rise, is a generation that knows we live for Jesus. Sababu yangu kuishi ni Yesu. Chochote Mungu atanibariki nacho, nitakitumia kwa ufalme. Kwa hivyo talanta tunaweza tukakuwa nazo, Mungu haondoi. But the fact is, wakati tunakuja mbele za Mungu, Kristo ameumbika ndani yako. Paulo anasema katika Wagalatia 6 ya kwamba ninafanya hii kazi ngumu ili Kristo aumbike ndani yenu. So that you stop quoting scriptures and you become the scripture. Kai, hii leo ni ngumu lakini mtaelewa. There are Christians who quote scripture and they can quote them loudly. But the idea of God is not for you to quote the scripture or to memorize the scripture. It is for you to become this word. The Bible says, in the beginning was the Word. The Word was with God. And the Word was God. Do you know what that means? And today we talk about the incarnation. Tunasema Yesu ambaye alikuwa neno, alifanyika neno na akatembea ulimwenguni huu. That is the same pattern that we have been given that we should follow. It means we should translate this word. Uchukue hili neno, ulipokee, ili hili neno liingie ndani yako, wewe uwe neno. Gai. Wacheni nirudie tena. The idea of God is not for people to shout scripture. It is for people to become the scripture. The idea of God sio watu waseme pendaneni. Ni watu wawe na upendo na wawe upendo. And so today kuna watu ambao wanaweza wakatangaza, akakwambia scripture 50, lakini je, yeye huyo neno ako ndani yako? You can talk about love without the love, but we will still listen. The idea of God is that you stop talking about love and you become the love. Kwa hivyo wewe ni andiko. Kama tutaandika Biblia ingine, ujue mitume, tukisoma matendo ya mitume, ujue wewe ni mtume. Tukifunga hii, tunaanza kukusoma wewe. Mimi hii ninaomba ishike mmoja. Kwa sababu tukishika hii, tutarudi mbele za Mungu vile ambavyo inafaa. We can serve minus Jesus. We can talk about kindness without being kind. Munanielewa? Lakini mapenzi ya Mungu ni hili neno ambalo unasoma, uache kulisoma, uanze kulitenda. Ukilitenda, wewe uwe neno. Yesu anasema that I come in the volume of the book written of me to do your will. That is the same pattern you and I must keep. That this is what is written. And so we live to fulfill this scripture. Mnanielewa? Kwa hivyo tunaweza kuwa hapa na tunanena mambo makubwa ya ajabu, lakini pale mbeleni tukasema, Bwana nilitoa mapepo. Yeye akasema sikujui. Maana unaweza ukalinena bila neno.
Sio kwamba hamukuhubiri, mulihubiri, lakini mliyemhubiri hakuwa ndani yenu. Unaweza ukamtumikia miaka nenda miaka rudi, lakini unayemtumikia bado hajaumbika ndani yako. And so the idea in the mind of God is for us to stop quoting scriptures and become the scripture. The idea of God is for us to start talking about love. Tuache na sasa tuwe upendo. Upendo hausomwi. Hauambii mtu ninakupenda. Nitaona unanipenda kwa mambo ambayo unafanya. You cannot tell God I love you. Maandiko yanasema if you love me, keep my commands. We love you is not something we say. It is the life we live. Kupenda Bwana sio kuinua mikono peke yake. Lazima hata wewe, huyo Kristo ambaye tunamnenea, lazima huyo Kristo umkubali aingie ndani yako. Praise be to God. Siwaambie mtu Kristo aumbike ndani yako, na umwambie kutoka leo, wewe ndio Biblia yangu, maandiko yangu. There are so many people ambao hawataipata fursa ya kufungua hii Biblia. Lakini ninashukuru Mungu, manake kuna Biblia haifungwi. Mimi na wewe Pastor Charles, we are walking scriptures. Unajua maandiko yanasema but ye are gods. Hamuelewi ni kwamba Kristo ameshaumbika ndani yenu. So ukitembea, manake yeye ni neno. Neno liko ndani yako. Ukitembea, ye are gods. Not because they are this flesh, because of who has taken captive of this vessel. Tunaelewana? So ninajiuliza, ni neno gani hili ambalo ninaweza wanenea vijana wetu, wamama wetu, wazee wetu, wakilisikia Kristo aheshimiwe? Ni kwamba lazima sisi tunaweza kuja kanisani na tukanena habari za hizi neno, lakini tukakosa kumjua mwenye hili neno. And so many of us are shouting the scripture, but we don't embody this scripture. Hii andiko halijaumbika ndani yako. Tukilitafuta hatulioni. Maandiko yanasema tutawajua kwenye matunda yao. Hatutawajua maana wanajua hili neno. Hili neno likisha umbika, kenye tunaona ni matunda. And so naenda na chuna upendo, naenda na chuna uvumilivu. And so we can say that now Christ is in you. Na ndio maana maandiko yanasema Christ in you, the hope of glory. It means that if Christ is in you, there is a glory that must rest on you. Imekuwa ngumu sana. Praise be to God. And so mimi leo nimejitolea for the sake of our young people. The foundation is whether you eat or you drink, whatever you do, it is for the glory of God. Popote Mungu atakupeleka, milango yote Mungu atafungua. Kusudi na sababu ya kwanza ni kwamba hiyo mlango limheshimishe yeye. Mnajua hata Lazaro kukufa, Yesu alisema amekufa. Pastor Charles, amekufa ili Yesu, ili Mungu, that God may be glorified. The idea of God is that the life we live should be our worship. Worship is not something we do on a Sunday. It is the life that we live. Once you become the scripture, you stop quoting scripture. Wachani niseme hii. Unaweza ukapost scripture Facebook na ufanye contrary to what you have posted. The idea of God sio to post, ni wewe uwe signboard kwa kuishi maisha ya hilo andiko.
Tunaelewana? So kanisa, wakati umefika tuache kuongea kuhusu upendo, watu wawe upendo. Wakati umefika tuache kusema kuhusu being kind, that we see it every day in our lives. Kuhubiri inaweza ikakuwa rahisi sana, watu wakafanyika hili andiko. Bwana Yesu asifiwe. Si nimeweka msingi? Now, sasa andiko, wewe unakuaje andiko? Leo ningependa niguzie mambo mawili. Nimeweka msingi. Sasa nimesema we must become the scripture. Ili andiko lazima liumbike ndani yetu. So kama it's your worship, number one, unajua ni nani ambaye unamheshimisha. Kisha kila siku unaishi maisha ambayo wewe unakusudia kumheshimisha. By the way, let me tell you, tunaweza tukaishi maisha na hatumfikirii Yesu. Mrajigwa, tunaweza tukaishi maisha na sisi ni wa Kristo, lakini hatumfikirii Yesu popote. Yesu anaonekana kwa mawazo, Yesu anaonekana kwa matendo, Yesu anaonekana kwa zile decisions ambazo wewe unachukua. Ndio maana unaona siku hizi mtu anaweza akasema Bwana asifiwe, lakini ni kukuibia na kuibia. Bwana asifiwe. Kumbe kwa hii mkono kuna dawa. Ukifanya tu hivi anakupora. Kwa hivyo sio kusema Bwana asifiwe inafanya sisi tufanyike kama Yesu, ni kufanyika andiko kama vile Yesu mwenyewe alikuja akafanyika andiko. Praise be to God. And so kwa kila mmoja ambaye ananisikiza leo, mapenzi ya Mungu ni wewe ufanyike andiko. Si mtu aseme amen. Tuanze pale Joshua 1:8. Joshua 1:8. Kufanyika andiko. Kama unaandika kwa Kizungu, unaweza andika Christ being formed in me. Yesu kuumbika ndani yangu. Joshua 1:8. Maandiko yanasema, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your ways prosperous, and then you will have good success. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, tunaliheshimu neno lako. Neno lako linatujenga, neno lako linatuadhibu, neno lako linatuonyesha njia. Bwana, sasa tunaposikiza neno lako, ninaomba neno hili tulisikie na utupe neema ya kulitenda, ili liumbike ndani yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. So tunaona katika Joshua anaambiwa ya kwamba kitabu hiki hakifai kutoka kwenye midomo yenu. Mnajua hivyo ni kusema nini? Ya kwamba in every response you give, kama vile Yesu alisema it is written, tunafaa tunasikia neno hili kwa kila tamko ambalo unatamka. Alafu anaendelea na anasema, you shall meditate in it day and night. Kwa mawazo yako, neno hili liko kwenye mawazo yako. Jambo la tatu, that you may observe to do all that is written in this word. Ya kwamba kutoka leo, maisha ambayo utaishi ni ya kulitimiza hili neno. Sasa leo, kwa sababu ya wakati mimi sitawaweka sana, ninataka niwaonyeshe hatua tatu za kufanya hili neno liumbike ndani yako, ama venye unaweza sema, where does obedience begin? Tunaanza kumtii Mungu wapi? Number one, obedience begins where the will of God is known. And that's why tumeambiwa kwa hili neno halifai kukutoka kwa mawazo na kwa kinywa. Kwa hivyo unalifahamu kwanza.
Ukisha lifahamu sasa unaanza kulitimiza. Nipate watu watatu hapa. Hudhire jeshi ino. Mwingine mmoja tafadhali. Kijana. Kuja wewe uko na tai, nitakutumia kwa matokeo. Unakaa matokeo, you look like results. Enda pale mwisho. Mchungaji, the reason why many of us are struggling kuishi kama Yesu sio kwamba ni shida ya watu. Nimekuja kugundua ya kwamba shida kuna pahali ambapo inaanza. Kuna stage 3 ambazo lazima uzifahamu kutoka leo, ili hili neno liwache kuwa neno liumbike ndani yako. Jambo la kwanza tutaanza hapa. The first stage, pahali ambapo for instance hii. Wacheni nianze na swali. Nikikuuliza wewe ni andiko gani ambalo umetimiza leo kwa kuwa kanisani, utaniambia ni andiko gani? Manake maandiko yananena mambo mengi. Ni kusema kila andiko unafaa, kwa sababu unalifahamu, unaenda ukitik, mimi ninatimiza maandiko. So the first stage is the knowledge stage. Young people, listen to this. Maandiko yanasema katika Hosea, my people perish for lack of knowledge. Sio kwamba wako na shida na kutii. Shida iko hapa, hawajui. And so we are expecting them to obey. Tunatarajia kwamba watatii, lakini cha kutii ndio hawafahamu. For instance, kuna mtu unaweza kuja kanisani, ni wakati wa maombi, yeye anawaangalia. Usione tu haombi, pengine hajui anafaa kuomba. So the first gap inaweza kuwa ni nini ambacho anajua. Shida inaanzia hapa. Na hapo kwa shida, pa nini unafahamu, kuna shida aina mbili. Kuna watu ambao hawafahamu. Hao kazi yao ni kuanza kuingia kwenye neno wamfahamu kulingana na maandiko ambayo tumesoma. Kuna watu aina ya pili, ni watu ambao wanafahamu. For instance, ni watu wangapi hapa hawajui maneno ya maombi? You know about prayer. So on this stage unajiuliza, nini ninajua? What do you know about worship? What do you know about honor to parents? What do you know about giving? Iko hapa. Shida mara mingi ikuagi huku, shida inakuaga hapa. The reason why mambo mingi tunafanya sio kamilifu ni kwa sababu kuna kitu hatujui hapa. Na hiyo ndio ilikuwa siri ya Abel na Kain. Abel alifahamu nini alifaa kupeleka mbele za Mungu. Both of them walipeleka sacrifice, lakini ni moja ilikubalika, kwa sababu maandiko yanasema Abel alifahamu nini ambacho anafaa kupeleka. Tunaelewana? So watu wengi wanaweza wakakwama hapa. You can know about prayer and not pray. You can know about giving and not give. You can know about being kind and never be kind. Watu wengi wanakwama hapa. So sisi tunasema Kristo aumbike ndani yenu. Hili neno lazima ulifahamu, alafu likubadilishe ufanane na Kristo, ufanane na neno. Lakini wewe umekwama. Kazi yako ni kufahamu tu. Kila Jumapili unahubiriwa. So you are increasing in knowledge and revelation. Now, revelation without this second stage will only lead to frustration. Unapata revelation. Sijui, karibu niseme uvumuzi. Ufunuo. Unapata ufunuo. Lakini kwa sababu haujui ufanye nini na ufunuo, hilo neno litaishi kukusumbua. Sio kwamba haujalijua, umejua. Hii ni knowledge. So hapa nataka ujiulize, wewe unajua nini ikikuja ni mambo ya Mungu? What do you know about prayer? What do you know about sacrifice? What do you know? You know about honoring your parents. Mnajua. Now, do we honor them? Iko hapa. What we know. So, not everybody perishes because they don't know. Some perish because they don't know.
but not everybody. Some know. Alafu sasa tunakuja kwa hii ya pili. Sasa hapa ndio ninasema ya kwamba sasa mumefahamu. Tunakuja, unajua mapenzi ya Mungu, Pastor Karanja, sio tuwe na Wakristo wa Jumapili, ni tuwe na Wakristo kila siku, ya kwamba popote ulipo neno bado linahubiriwa. But today kuna hiyo gap. Kama sio kanisani, ni hapa. Now, I know about prayer, but now the action takes place here. The first stage is the knowledge. The second stage is the action. Sasa watu wengi wanaweza wakafahamu, lakini kwa kutimiza, hapo ndipo shida inakuja. Na ndio maana ninasema unaweza ukawa kanisani miaka mingi na unafahamu neno, unaweza kulinena, lakini kwa kulinena hatuoni matokeo. Na hapo ndio nasema lazima hilo neno liumbike ndani yako. We know, by the way, na nilisema hapa last time, kama kuna baraka nimeona inashinda maombi, is being kind kwa maandiko. Ukiweka mtu ambaye anatenda mazuri hapa na uweke muombaje hapa, huyu atapita huyu. Lakini watu wengi tunaomba lakini hatutendi. Tunasikiza lakini hatutendi. So mchungaji atanena kuhusu mwende mfanye matendo mazuri. Wewe umesikia, umetoka hapa. Sasa unakwama hapa. So ukishajua lazima ufanyishe hili neno kazi. Na ndio maana niliambia mambo 6 ambayo unafaa kusikiza ukisikiza neno. Na nikasema hiyo ingine number 1 ilikuwa, is there a command to obey? Ni nini Mungu ananiambia nifanye ili baraka uzipate, ili hili neno likubadilishe, likufanyie kazi, uone matokeo. Now, Mkristo ambaye anafahamu peke yake hatawahi ingia kwa baraka za Mungu. Mnasikia hiyo? Mkristo ambaye anafahamu maombi na haombi hatawahi ona baraka ya maombi. Mkristo ambaye anafahamu kuhusu kupeana na apeani hatawahi ona baraka. God does not bless the knowledge. He blesses the knowledge kenye unajua plus kenye unafanya. Guy, hii itawasaidia sana. And so ukitaka kubarikiwa lazima urudi kwa maandiko. Unajiuliza, I'm a worshiper, what do I know about worship? Alafu kenye umetoa kwa maandiko unakuja unatimiza kwa maisha yako. Kwa kufahamu na kutimiza unapata baraka. But we can know about giving and true giving, lakini ibaki hapa. Lakini kila Jumapili unaweza kuja kanisani. Miaka 20 hatuoni mabadiliko. Tunajiuliza kwa nini tumekuwa na wewe hii miaka yote lakini hakuna jambo linabadilika. Ni kwa sababu unafahamu lakini umekwama kwa matendo. Whatever you know, you must obey. Nikisha kuambia habari za neno liumbike ndani yako, ni wewe uamue kulipa gharama. Uamue, as from today I will pay the price to know God. After I get to know God, I will live the life. Many people preach here. They don't tell you about living the life. Neno la Mungu likamjia Abrahamu, Genesis 12. Akaambiwa toka. Hivyo ndio neno inakuaga tukifungua maandiko. Linasemaga toka. Baraka haziko hapo. Ziko ukianza safari uenende na Mungu. Na aliko mamwajigwa. Ninataka maisha ibadilike. Kwa sababu tutaanza kuishi kulingana na neno. Sasa nimesema ina stage 3. Ya kwanza ni kenye unafahamu. Ya pili ni kenye unafanya. So kenye unafahamu unafanya. Sasa swali ni hii. Kenye unafanya iko sawa na maandiko? What you are doing, is it correct?
scripturally, imekubalika na maandiko. Haya, jambo la pili, kenye unajua unafanya. Mnaona hiyo shida? Sasa mambo haya mawili, transformation does not happen here and transformation does not happen here. Transformation is a combination of what you know plus what you do. Hapo ndipo Mungu anabadilisha maisha ya mtu na neno linaumbika ndani yako. Kwa hivyo Yesu alifahamu kile ambacho kimeandikwa kumhusu yeye, lakini hakusimamia hapo. Ambacho kiliandikwa ndicho ambacho alitimiza hadi msalabani. So kama tutafahamu alafu tuanze kutimiza, tutaanza kuona matokeo. Hapa ndipo maandiko yanasema, and all other things shall be added unto you. Semeni amen. Unajua kwa nini? Because if you miss it here, this is where the will of God is. God, if you miss the will of God, whatever you are doing is a sin. Na ndio maana nimesema kutii Mungu kunaanza kwa kumfahamu na kufahamu mapenzi yake. So kazi yako kubwa ni kumfahamu Mungu na kufahamu mapenzi yake. Ukisha mfahamu, ili usijipate kwa dhambi, kenye umefahamu sasa unaanza kufanya. Ukishaanza kufanya na unajua, sasa unaanza kupata matokeo. So watu wengi tunakaa hapa ndio tunataka kwa matokeo. You want to be blessed minus the will of God. Unataka Mungu akutumie minus wewe kunyenyekea kwake. Tunaelewana? So unaweza ukaishi hapa unatetesha Mungu, lakini ni wewe ulikataa kujua na ukakataa kutenda. So hapa hautaweza. So baraka zote za neno kama Abrahamu, ukifika Genesis 24 inasema, na ile mambo yote Mungu alikuwa amemwahidi, Mungu alitimia. Wewe inaweza kosa kutimia kwa sababu ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni chini sasa. Wapigieni makofi. Kwa hivyo ninajiuliza, vijana wa mama na wazee, if truly we are going to be Christ-like, ni mambo gani ambayo lazima tufahamu na ni mambo gani lazima tuanze kuyatenda sisi tufanyike neno? Because tuko na watu ambao wanataka kutumika na Mungu minus Mungu. Tuko na watu ambao wanataka kubarikiwa lakini bila Mungu. So anaweza fanya chochote kwa sababu Mungu, yeye foundation yake, msingi wake sio kumheshimisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu ambao wameamua maisha yao watamuishia Kristo, na hapo ndipo ninarudi, ni kwamba kila kitu unafanya ili umheshimishe Mungu. So kenye unafahamu unatenda, maana unataka kumheshimisha. Kenye umefahamu na unatenda, sasa anaanza kukuinua. Akikuinua, watu wanatazama, wanasema sasa huyo ndiye Mungu ambaye tunataka. Danieli alikuwa anamfahamu Mungu. Wakati alikuja akakatazwa kuomba, yeye alisema mimi ninamjua Mungu. Kwa hivyo akaenda akajifungia, akaanza kuomba mara 3 kwa siku, kwa sababu yeye alifahamu na alitenda. Mwishowe walikuja kusema Mungu ambaye tunataka ni Mungu wa Danieli. Watu hawatawahi sema wanataka Mungu wako kama venye unamfahamu Mungu sio ambavyo unaishi. Msijali, nitasema mubarikiwe baadaye, lakini hii ndio msingi. I don't want people to be blessed halafu wakatae Yesu. Sitaki watu wainuliwe halafu wapotee kanisani. Vijana, sitaki Mungu akutumie once the anointing imemwagiliwa halafu wewe useme ni wapi hatuwezi imba.
serving God must be on the boundaries of his will. Kutumikia Mungu ni kama reli. Wewe ni reli. Neno lake na mapenzi yake ni ile barabara ya reli. Hii reli ikitoka kwa hii mumeachana. So haijalishi nini ambacho unafanya, mwishowe atasema mimi sikujui, but you kept your voice. Guy, atasema mimi sikujui, lakini unamwambia si Mungu ulinibariki. Because akishafanya jambo lolote, lazima wewe ufahamu, lazima niishi kwa mapenzi yake. Sasa sikizeni hii. Mimi nilianza nikimalizia, kuna kitu ambayo imenisumbua kwa maandiko. Mimi sitawahi cheza na dhambi kwa sababu ya kitu nilisoma kwa maandiko. Nilisoma maandiko yakasema, mimi hii sikuwaiona. Hii sikuwaiona. Maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi yanaalika ghadhabu. The prayer of a sinner attracts judgment. So wewe unaishi, kuna mambo ambayo sisi hatujui. Na kwa hivyo ukikuja kanisani utaomba, utaimba, utarukaruka bila kufahamu ulichoweka sirini kinakuitia adhabu, judgment. And unajua tumekuja siku hizi hatuhubiri holiness sana. Hatukuwa tunafikiria ina mambo mengi hivi. Mimi kama mchungaji nikicheza na dhambi na nyinyi hamfahamu, si ninafanya sirini. Nikisimama hapa niwaombe, kenye naitisha ni ghadhabu. I'm calling forth for judgment by prayer. But wewe mtu akiomba unaonaga haya dunia imeshuka. So even holiness, our young people, is a factor. Ukituinulia hapa mkono na kuna maisha umeishi, you can never serve God out of his will. Lazima ufahamu mapenzi yake. Kwa hiyo mapenzi yake usiwahi toka hata kukiharibika namna gani. Lakini siku hizi nikiona uko na talanta, haijalishi kwenye umetoka kuja, simama hapa, sukuma. A time is coming, people of God. Lazima watu waanze kurudi kwenye msingi. Lazima watu waanze kurudi kwenye msingi. Tutahubiria watu hapa na tuwaombee wapate kazi. Wakipata hiyo kazi, hiyo baraka, wanaenda kuitumia kwa mambo mengine. Kumbe Kenya unafanya unaita adhabu. Do you know why? You have taken the will of God. Umeenda kufanya mambo yako. Tumuulize Sauli. Saul, kenye Saul alifanya, si ati hakuwa anajua mapenzi ya Mungu, alijua. Lakini kwa kufahamu, yeye alifika pahali akaweka details zake ndani. Akasema Mungu kenye anataka ni sacrifice. Kwa hivyo yeye alisema munibakishie zile nzuri, the best. Ukileta milioni kanisani, mimi nikiwa pastor nitapiga salute. Bring the best. But to God you don't bring the best. You bring what he has asked. This is the truth. The best which is not according to his will is calling forth for judgment. Ukiniibia, ukuje ulete hapa na umeniibia, kwako ni sacrifice. Kwa Mungu ni wewe unamwambia harakisha, ni adhibu. This is why it's dangerous serving God bila kumfahamu kwanza. Na because ya hiyo, Sauli akaambiwa nimekukataa wewe. Lakini si bado aliendelea kuwa mfalme miaka ngapi? People of God, mimi yangu leo kwa sababu ni youth day, naweza kosa mingi za kuwachocha,
lakini wacheni niwaambie, Kristo aumbike ndani yenu. Chukua maandiko, kuwa fotokopi ya hii maandiko. Oya kiugo muturire-ini waku fotokopi. Mungu amesema tupendane, kutoka hiyo siku anza kupendana. Amesema tuombe, kutoka hiyo siku anza maombi, ng'ang'ana nayo, because the end of obedience is glory. Haijalishi umeanza wapi. Hata Abrahamu alianza bila mtoto, alianza jina lake likiwa Abram, akabadilishiwa hadi jina. Mtu habadilishiwi jina kwa kuingia kanisani. Jina linabadilishwa maana umeishi kulingana na matakwa ya Mungu. Yes, nitakuja niseme mbarikiwe, na mimi sina doubt mtabarikiwa, lakini ukibarikiwa aka kwenye mapenzi ya Mungu, hapo usitoke. Neno linasema nini kuhusu familia? Wives, mabibi, wazee, neno linasema nini? Sikatai wewe ni mzuri, sikatai wewe ni mwaminifu na hiyo mambo ingine, lakini unaishi kulingana na neno, because mwishowe hatutapimwa na standard zetu, ni neno litafunguliwa. Hautasema siku zetu ati hii ndio ilikuwa standard. Maandiko hayabadiliki. The same way tunaimbaga hapa, tunasema Alpha and the Omega, the beginning and the end. Tunasema habadiliki, hata kwa kazi yake habadiliki. So wakati ukifika, sitasema nilikuwa mchungaji, atanifungulia neno, aniambia according to my standards, why you are true man of God. You are not true because people are saying. I am only true before God. Hapa naweza hubiri na muone neema, lakini Mungu nikiwa nimesimama hapa, ni yeye anajua huyu mtu ni mtu wa aina gani. But the idea is, niseme kwanza mimi pangu nimeamua. Nimesikia hapa mumeimba, I have decided to follow Jesus. That decision, if that's the decision you are making, it's a costly decision. Kufuata Mungu niliwaambia ni kuamua hasara. Maana unaweza ibiwa na useme Mungu atanipigania. Hautasema ninajua daktari wa nyuki. Kuna Mkristo wako kanisani, lakini kitu ikifanyika, sio maombi venye tumeonyeshwa hapa, yeye anajibu dhambi na dhambi. Tumesema tuwe andiko, so ninatengeneza tu kidogo. Acheni nirudie tena nikimalizia. People of God, the will of God is that everything you do is to glorify him. Ukifungua biashara, ni biashara ndio, lakini kama Kristo yuko ndani yako, lazima uifanye kulingana na sheria zake. Hii hatusemi, lakini ndio ukweli. Kama ni ndoa, ndio ndoa ni nzuri na mambo hayo mengine, lakini lazima isimame kwa sheria za Mungu. Kama ni utumishi, usifuate makofi. Usifuate makofi. Kila siku unajiuliza, Mungu nimekuheshimisha hadi wapi? Because the anointing can still function minus God. The good voice bado iko bila Mungu. Lakini mapenzi ya Mungu na unaodrashoka. The will of God, whatever you do, whether you eat or you drink, do it for the glory of God. Our young people, najua neno inaletagwa aina mingi, lakini ukiamua kutoka leo ya kwamba kila kitu nitafanya, nitakuwa najibu swali moja: am I glorifying God? Je, namheshimisha Mungu? You will live a life worth of your calling.
Na hakuna mtu hapa amechelewa. Leo unaweza ukaamua ya kwamba mimi nitaishi maisha kulingana na neno. Just quote scripture minus God. Usine tu, don't post. Usipost maandiko kama hilo andiko halijafanyika ndani yako. Unajua siku hizi unaingiaga kwa profile ya mtu, unaona God above all, unaona God gali. Jaribu ingie ndani kai, unashangaa ile ya pale juu ilikuwa ya nani. It is okay kuweka muhuri bila Mungu, lakini ombi langu, na hapo ndipo ninasisitiza, ni kwamba Mungu aumbike ndani yako, that the life you will live is totally for God. Sijui ni neno gani ingine naweza pia wana youth except kuambia mjueni huyu Mungu. Ukishamfahamu, pay the price. Chukua vitabu soma, chukua maandiko soma. Ukishamfahamu, anza kutimiza hilo neno. Don't just know about honoring and respecting your parents. As from today, honor them. That word will never change. Mungu hatawahi kubariki na kuongezea siku kama hii ya wazazi hautatimiza. Hata ukileta kichwa hivi, Mungu hata geuza neno kwa sababu nimekuombea. Nimurajigwa. Because the bottom line is Galatians 6:7, kenye unapanda ndicho ambacho utavuna at the end of the day. Sasa mimi leo sitaki kukupatia mtihani mgumu. Leo enda tafuta mambo matano. Tafuta mambo matano kulingana na neno la Mungu. Kwa mambo hayo matano nataka uanze kutimiza moja moja. Usijue tu kuhusu maombi, sasa anza kuomba. Usijue tu holiness, now begin to give your life to that holiness. Pay the price. Usijue tu kuhusu sadaka, sasa anza kutoa. Usijue kuhusu tu kumtumikia Mungu, sasa anza kutumika. Na mwishowe tutasimama tuseme tumemheshimisha Mungu. Simama kwa miguu yako. Ninajua nimewahubiria hapa neno aina mingi, lakini leo nilijiuliza ni neno gani ambalo naweza waletea mtu akisikia asaidike na Mungu kwenye kiti cha enzi afurahie. Sasa nataka ujiulize swali moja. Je, umeishi kulingana na maandiko? Kenye unajua ndio umekuwa ukitimiza, na kenye unatimiza nani alikwambia? Kuishi kama Yesu ni kuwa maandiko ndio katiba yako. Hii ndio sheria yako. Hii ndio standard yako. Ninajua nitakuja siku nyingine na tuhubiri powerfully, but after huo msingi mimi nitafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Shika aliye kando yako mkono. I want you to make a prayer. Nataka tu muombe, waambie Mungu, saidia huyu. Ninajua ako kanisani lakini msaidie. Ninataka hili neno liumbike ndani yake. Tunaweza tukafahamu lakini tukaisha maisha ambayo hailingani na neno. Si umwambie tu, umwambie Bwana saidia huyu. Umwambie Bwana huyu asipotee. Umwambie Bwana wacha maisha ambayo ataishi yawe ni maisha ya kukuheshimisha wewe. Wacha maisha ambayo ataishi nyumbani, kazini, popote alipo, yawe ni maisha ya kukuheshimisha wewe. Bwana muombe useme, Bwana huyu asikutumikie bila wewe.
Huyu asinene habari zako lakini haishi hayo maisha. Ninamwombea neema ya hilo neno kuumbika ndani yake, ambacho anafahamu. Mpe neema ya kutimiza. Omwombee useme, Bwana mpe neema ya kutimiza, mpe neema ya kutimiza kile ambacho anajua, kile ambacho anafahamu. Asikuje kanisani bure. Akikuja kanisani ya kufahamu, kutoka hapo maisha yake ibadilike. Kutoka hapo neno limfanyie kazi. Kutoka hapo Bwana wacha kumfahamu kwake kuwe na manufaa, kuwe na matokeo katika jina la Yesu. We don't just want people who can quote scripture. We want people who are living according to the scripture. Hatutaki watu ambao wako kanisani tu. Tunataka watu ambao wanaishi kulingana na neno la Mungu. Umwombee useme, Bwana huyu asipotee, huyu asiaibike. Umwombee Bwana useme, huyu ninasimama na yeye, huyu hatapotea, huyu hatakufahamu, huyu hatakuishia katika jina la Yesu. Ukimaliza unaweza ukamwachilia. Swali la pili ambalo ningependa kuuliza, je, kwa lile neno ambalo unafahamu, kunawezekana kuna neno ambalo umepuuza? And so ninataka tumrilie Mungu for a cry of mercy. Tuambie Mungu aturehemu. Isiwezekane tumeishi maisha, jioni tunaenda tunawekelea watoto wetu mikono, kumbe tunaita ghadhabu ya Mungu. Situambie tu Mungu aturehemu. Dakika moja tu. Tell God, have mercy. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord. I know this was the life that I lived, but I come back to you as the prodigal son. You are my father. You are my father. Bwana nirehemu. Bwana, kuna maisha ambayo tumeishi, sio maisha yanakufurahisha, sio maisha yanakuheshimisha, lakini Bwana, ombi letu Bwana ni utuhurumie. Ombi letu Bwana ni uturehemu. Oh thou son of David, have mercy on me. Bwana, ninatubu dhambi. Dhambi za maneno, dhambi za kuona, dhambi za kutenda, dhambi za kusikia. Bwana, ninatubu dhambi. Bwana nisamehe. Bwana nisamehe. Unioshe kwa damu yako. Unioshe kwa damu yako katika jina la Yesu. Oh my God, oh my God. Bwana, sitaki kuishi kama mtu ambaye hakufahamu. Sitaki kukutumikia, lakini Bwana, utumishi wangu ulete ghadhabu. Bwana, ninataka Bwana unihurumie. Bwana unihurumie. Bwana unihurumie katika jina la Yesu. Oh thou son of David, have mercy on me. Nimeishi kwa dhambi, nimeishi kwa kujificha, nimeishi kwa dhambi, nimeishi kwa kujificha. Kuna mambo ambayo nimefanya, alafu ninakuja madhabahuni. Kuna maneno ambayo nimenena, alafu ninachongea madhabahuni. Kuna mambo ambayo ninafahamu, lakini Bwana sijatimiza. Lakini sasa Bwana, ninaomba unirehemu. Umesema Bwana, rehema zako Bwana ni mpya kila asubuhi. Nao so mahazia tekeliapa imaseketele baradosha ziataya. Oh my God, oh my God. Bwana nirehemu. Bwana nihurumie. Bwana nirehemu. Bwana nihurumie. Bwana ondoa ghadhabu. Bwana ondoa ghadhabu. Bwana, do not punish me according to my sins. Bwana, usiniadhibu kulingana na makosa yangu, kulingana na dhambi zangu. Lakini Bwana, ombi langu ni kwamba Bwana, ninaporudi nyumbani utaniosha kwa damu, utaniosha kwa damu, utaniosha kwa damu katika jina la Yesu. Usikubali kubaki na dhambi ambayo haujakiri. Maandiko yanasema Mungu anakatana na wenye kiburi, lakini watu ambao wananyenyekea Mungu anawasikia. Si useme tu Bwana
ninajua neno lako halijaumbika ndani yangu. Ninajua mimi ninaweza nikaquote scripture, but I don't live according to that scripture. But as from today, give me the grace, give me the grace, Father Lord, to live according to your word. Give me the grace to live according to your word, in the mighty name of Jesus. Oh Bwana, tusamehe, tumekosa mbele zako Bwana, lakini kama Daudi Bwana, tunaomba utusamehe. Kama Daudi Bwana, tunaomba utusamehe. Tumefanya mambo ambayo hayastahili Bwana, tumenena mambo ambayo hayastahili Bwana, tumeishi Bwana kwa njia ambazo hazistahili, lakini Bwana tusamehe, Bwana tusamehe, Bwana tusamehe katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu. This is my prayer. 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 In Jesus. Wewe uongezeke. Mimi nipungue. Wewe uongezeke. Neno la Mungu leo linasema Kristo aumbike ndani yenu. Mbarikiwe. Amen. Let's appreciate our Lord for that word. Amen.